Whitney. Eh? Mimi Whitney. Aya, kwa nini unanijua? Eh, nakujua. Umenijuaje? Nani akujui Koinange Street? Eh, ni mimi Whitney. Kwa nini wewe ni customer wangu? Eh, sana. Kwa nini unajificha? Eh, najificha. Unajua? Eh, nimekuwa off kazi kidogo. Na unajua na kwangu on demand watu wameniitafuta. Wameniitafuta. Mbona uko off kama uko on demand? Oh, niko off kwa sababu kuna story walikuwa nasema kuhusu Kiberiti. Umesikia? Okay. Eh, walikuwa nafanya research mambo ya Kiberiti. Mm-hmm. Unajua ni mimi na cater for welfare ya watu wetu wasiwe Koinange. Eh, mimi ndio na cater for welfare yao. Sasa nilisikia story ya Kiberiti, nikamwambia ngoja kidogo, wacha niende, niende nini, nifanye research. Unajua sikusoma sana. Kwa hivyo inabidi nifanye research tujue kama hii maneno ni ukweli. Inaweza tusaidia pia. Wasaidie? Eh, inaweza tusaidia. Sasa ndio maana nimekuwa off. Watu wameniita, wanapenda services zangu. So naona kama naweza nataka kujaribu kama tunaweza improve nini? Tunaweza improve quality ya services zetu through hii maneno ya Kiberiti. Unajua kuna wale wenye wanataka watoi, okay. Alafu hawataki akae kama baba, alafu sasa wakati nimesikia hiyo story nikaamua mimi ni nani? Mimi lazima nishughulikie watu wangu. Eh, lazima niwashughulikie welfare yao. Eh, ndio mtu asikua anajiput out to the public, alafu yeye ajishughulike. Kwa nini mnataka watoto hata nyenye? Eh, si hata sisi tunataka watoto, kwani sisi watu. Hata sisi ni watu. Tumeanza research. Ah, bado najificha, sijamaliza research bado haijaisha, lakini ikiisha si nitakuja ku update. Si basi nishughulikie sahi haraka haraka. Ah, customer siwezi kushughulikia sahi. Lakini niachie namba yako, nitakupigia nikimalizana na hii research. Kesho utanipigia? Au utakuwa my number 1. Okay. Eh, nitakupigia usijali. Niachie namba, si unaona ile school piga customer care desk? Piga hata leo. Eh, watakupatia namba ya Whitney. Mwambie na unatafuta namba ya Whitney. So ni wewe Whitney. Eh, mimi ndio Whitney. Okay. Haya. Alafu usipiane hiyo namba yangu sana. Wataniita wengi na siwezi shughulikia wengi juu si unajua bado research inaendelea. Oh. Alafu results za research ndio itaniambia nitakuwa na shughulikia wangapi per day. Okay. Lakini sasa rates zitapanda. Unajua kichiki on demand rates zinapanda. Usitufanyie Whitney. Sawa, bye. Okay, bye bye. Eh, Kiberiti edition. To Kiberiti edition. Research naita Kiberiti edition. Hey. Okay. Itakuja na results na mtapenda. Mtapenda results. Basi results. Haya, bye. Bye bye. Usiambiane ni mimi nimejifunika. Ah, siwezi ambia mtu.